Nimuonda ibwela balanga zenge bose bamanyiki bo. Eno isi itaye ya bwetu. Bantu mangawo kitukuza. Matendele bo. Bino naoma umwishu naola Marekani ishili yinino. Ushungwe yalo kebo mu mwibaji mu walok wa okoa. Iyo tu walok mu atenda ni. A kemba no bloke. Lo mwe kuni kutana no kombo wa. Nasi furahi manga na tende bene bene dunia kile yetu. Dunia ilia ilieta menos. Na kasengosa mubuchu. Uwetewa kibitu yosa lakina umanye amuita. Sasa, mundi yute ikimbi yuwebu yalu kumbusho yutu mwana data. Uki mwana baba. Atena niko yungu. Hale mchu. Wababa wengi wapenda raha iyo haina mwisho. Mwisho wa raha ni mauti, kuombolezwa na kutupwa motoni. Wamama wengi wapenda raha iyo haina mwisho. Mwisho wa raha ni mauti, kuomboleza na kutupa motoni.